jogar o quê? Dinamo? Sumbawanga, tarudi paka makao makuu ya mkoa Songwe. Hapa tunajua tuko vizuri, waheshimiwa wote waangalie juhudi zetu tunazozifanya. Habari zaidi tutaonana siku ya mwenge, karibuni sana. Toca o cu, dinamo. Não tá com ele, não tá com o Ruka. A galera pula de uma cule. Taruka kupitia papela kwa paka Sumbawanga, tarudi paka makao makuu ya mkoa Songwe. Hapa tunajua tuko vizuri, waheshimiwa wote waangalie juhudi zetu tunazozifanya. Habari zaidi tutaonana siku ya mwenge, karibuni sana. Toca o cu, dinamo. Não tá com ele, não tá com o Ruka. A galera pula de uma cule. Taruka kupitia papela kwa paka Sumbawanga, tarudi paka makao makuu ya mkoa Songwe. Hapa tunajua tuko vizuri, waheshimiwa wote waangalie juhudi zetu tunazozifanya. Habari zaidi tutaonana siku ya mwenge, karibuni sana.